Great, another day jo nimerudi and I'm back and it's a boom. So leo tunatafuta manamba and I hope guys mtakuwa mkolox jo. Let's go to the streets and get those new numbers and I hope you nyinyi jo mta enjoy through. And if you haven't subscribed, please make sure me subscribe because two up or down. Make sure your red button you may hit. Hi, excuse, I just feel kind of lost. Huh? I've been looking for your number. Do you mind like helping me find it? Me? Might, yeah. I think you got the wrong person. No, like it's you. No, the wrong person. No, I don't know. What's your name? Wangoi. Wangoi, yeah, Wangoi, that's your name. And I've been looking for your number. No, the whole you're lost. Thing. I think you're lost. Excuse me. Kamojan, I've been looking for your number the whole days. What? Your number. I've been looking. Yeah. Esther. So Esther, do you mind me having your number? Maybe like hang out later in the day? Today? No, not necessarily today. Maybe in the weekend. Next time. No, why not now? 07? Esther, you look so beautiful. Thank you. Welcome. First time, we put a number on later, John. Yeah. Santi, excuse, I just feel kind of lost. Huh? I don't know if you can help me. I've been looking the whole day and I've been looking for your number. Do you mind helping me out? Hi, Sasa. Excuse kidogo na kamoja tu. I may feel a little bit lost. Like nimekuwa too lost the whole day. So nimeshinda jo nikitafuta. Eh. Sijui kama unaweza nisaidia kupata. Nani? Namba yako. Ah. Eh? Excuse da kamoja. Nimekuwa tu nimehepa the whole day and nilikuwa natafuta kitu. Sijui kama unaweza nisaidia kuipata. Namba yako. Unaweza jua nisaidie tu kupata tu namba yako. Siwezi mind. Mimi sina simu. Hiyo hata ni wenyewe unapendana hivyo. Si unaweza nipea tu namba mwenyewe alafu mwenyewe jo utajua ni aje. Wallahi. Basi wacha tu nikupe yangu kwa namba yao mwenyewe alafu tujue ni aje badala. Si ndio? Nipe tu namba yako. Atakaa tu ni mwenyewe. Mimi sijashika hiyo namba. Chukue yangu basi. Nifanye. Utani hala tu tabonga tu badala. 07 913 919 919 Diane. So ni flash basi nipate yako. Na wewe unaitwa nani? Naitwa Mtoto wa Sonko. Niambie jina hapo real. Naitwa Mtoto wa Sonko wala. Hata ukiingia hapo YouTube utanipata. Naitwa Mtoto wa Sonko.